Haya, wacha tumtafute bwana Jonah Munami ambaye anasema amekosana na mama mkwe, na yeye ni baada wao kupoteza mtoto na mke wake. Mama mkwe akamwambia binti aende zake Kilifi. Kwa hivyo anataka kuona kama wataelewana, mambo yatakuwa vipi. Please enter your password followed by the pound key. Thank you. Hello. Hello, habari gani bwana Munami? Niko poa sana lakini niko na shida inaniandama sana. Shida gani tena? Nilikozana mama mkwe na mama mkwe nilioa bibi yake mtoto wake. Nikakaa na yeye tukazaa mtoto. Sasa harakati mtoto alikuwa mgonjwa. Mtoto nikapeleka hospitali, akakuwa hospitali, na mama mkwe alikuwa anataka ati nichukue pipi na mtoto na mimi mwenyewe tuende huko Kilifi atupeleke mahali penye anaweza yeye mwenyewe anaweza tibu mtoto. Sasa ikakuwa shida, mtoto alikuwa kwa oxygen, mtoto kwa oxygen ikakuwa shida, na huyu mtoto akafika mahali akakufa. Sasa kidogo hiyo harakati mtoto alikufa, mama mkwe akamtumia msichana yake pesa, bibi yangu yani, akaenda akarudi kwao Kilifi. Sasa mimi huku hivi nikuna shida, hata nyumba yangu kulala imekuwa shida mpaka nihamie kwa jirani. Kwa nini? Silali, yani roho imekataa tu, yani sijiwezi, yani nikiona kitu hata kwa boma sitaki nikae kwa boma, nimehamia tu kwa jirani. Hii ilifanyika lini ndugu yangu? Ilikuwa tu nilioa mtoto wake na siku hata nimekiteri, tulikuwa tunaongeanga tu kwa simu, sikitambulisha nikaenda huko nikakaa na wewe mama mkwe, lakini tulikuanga tu kwa simu tunaongea, nikapata na huyo mtoto, huyo msichana wake mtoto. Sasa mtoto bila alianza kukonjeka, shida ilitokea tu wakati mtoto alikuwa anaanza kukonjeka, mtoto akafika akataka niende huko. Sasa shida yenye ilikuwa ikataka kuenda huko, lazingeweza kutoa mtoto kwa oxygen. Kwa hivyo na hiyo time mtoto yuko hospitalini, mke wako alikuwa wapi? Pia alikuwa na mtoto hospitalini. Okay, kwa hivyo mama mkwe alikuwa anataka mumtoe hospitali mumpeleke Kilifi akatibiwe. Huko hivyo alisema ati mimi mwenyewe najua vile huyo mtoto vile anatibiwa. Lakini sasa ikakuwa yuko kwa oxygen na mungeweza kumtoa, sio? Huyu mtoto mahali akakufa. Haya, shikilia hapo ni mtafute mama mkwe, tuone ni vipi. Na tangu aende mnazungumza? Najaribu tu kuongea na mama mkwe, na mama mkwe anakuwa tu ukali kwa nilikataa maneno yake. Anyway, wacha tujaribu kumtafuta tuone vile mtaweza kuzungumza, sawa? Sawa, sawa. Usikate simu tafadhali, eh? Yeah. Okay, wacha tu mtafute mama mkwe tusikie ni vipi. Please enter your password. Thank you. Hello Benedict. Jonah. Umeenda wapi ndugu yangu? Simu yenyewe imekatika tu vile harakati mama mkwe alikuwa anajaribu mama mkwe. Okay, haya, shikilia hapo nijaribu kumtafuta tena, eh? Mara ya mwisho mmeongea ni lini na huyu mama mkwe? Mkwe nimejaribu juzi, ilikuwa mwezi wa 7 hii, nikajaribu kuongea na yeye, akaniambia kuanzia leo usiwahi nipigia simu. Sasa alikata na akakata simu. Haya, subiri tuone kama mimi atapokea simu yangu, eh? Okay. Kama jamaa alipewa onyo hivyo, uenda mama mkwe pia labda yu asikia jambo. Thank you. Tumjaribu. Hello? Hello? Mama Stella, habari asubuhi? Ndio. Umeamka vyema? Poa. Uko poa. Mimi naitwa Ghost Mle na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna huyu bwana anajulikana kama Jonah Munami ambaye alikuwa ameoa binti yako, eh? Anasema kwamba ni kama alikukosea na angependa labda kuomba msamaha. Alisema kwamba walipata mtoto akaaga, kwa hivyo ukachukua binti akarudi kule maeneo ya Kilifi. Sasa sijui kama ni kweli vile anavyosema. Hello? Yuko hapa hivi bwana Jonah? Yes. Hebu zungumza na mama mkwe. Ambo mama. Salama. Mama, kweli mimi niko naumia wakati Stella aliondoka akarudi nyumbani, niko naumia. Niko naumia wakati Stella alirudi nyumbani, niko naumia mimi huko hivi. Naenda tu kama nilikupezea wakati unisamee, na maisha Stella rudi, maisha yetu yaendelee kuunga mbele. Sikupate vizuri unasema? Nasema mama, na kuomba msamaha wakati mtoto alikuwa nini hospitali, ulisema nikuje huko na nikashindwa kutoa kwa oxygen. Sasa mama, kweli mtoto akaanza, naomba msamaha Stella arudi nyumbani kweli. Nyumbani wapi sasa huko? Bungoma. Na wewe ni nani kwanza Jambo? Mimi ndio nilikuwa nimeoa Stella. Iba? Stella. Bwana. Na si niliongea na wewe tayari wewe ama sijaongea na wewe? Sasa mama, hatukumaliza vizuri. So uliniambia ati nisiwahi kupitia, ikaisha hivyo vile. Sasa hiyo iliruka baba, tafuta bibi mwingine wewe. Sasa mbona mama kuivo kweli? Usema kweli hiyo iliruka, tafuta bibi utafute wewe, hiyo mambo ya huyo na wewe achana nayo, ni sawa? Sasa mama, mtoto amekuvera ni aje tu kaburi hapo hivyo, nijiangalia tu kaburi. Hii ni vizuri kweli? Sasa hiyo si ilipita, si ni Mungu alikuwa amepanga na ikakuwa hivyo. Kwa hivyo hiyo achana nayo, wewe tafuta bibi wewe bwana, ni sawa? Mama Stella. Kwa hivyo hivi yani vile huyu bwana alikuwa amemuoa, mama yake ameniambia story kwamba mtoto alikuwa anaumwa, alikuwa hospitalini, na wewe ulikuwa unataka mtoto labda aje huko Kilifi ili labda mumshughulikie apone, lakini mtoto akaaga. Na anasema hiyo time angeweza kumtoa mtoto kwa sababu anasema mtoto alikuwa katika oxygen. Sasa baada ya pale mbona uliamua kwamba binti yako arudi nyumbani? Sasa ndio jamaa anataka kujua kama atawezana labda warejeane na mke wake ama vipi. Huyo hawatarudiana, maana yake wenye aliongea Stella ni ngazi ngumu, na kupea Stella ndi mimi nilitumapea kutoka huko paka huko, na Stella kawa anahesabia matatizo ya huko, na mimi nisikukubali arudi tena huko. Kwa hivyo hiyo iliruka, na atafute bibi aowe. Kwa hivyo ni kama Stella alikuwa anapata tabu huko katika hili. Kuna vitu venye alikuwa ananiongelesha. Sasa hiyo vitu venye alikuwa ananiongelesha mimi sikuridhika na hivyo vitu. Kwa hivyo yeye ni atafute bibi aowe, mambo ya Stella achane nayo, ni sawa? Bwana Jonah, umesikia? Sasa kama ni hivyo, lakini aniondolewe tu vitu vile vinaniandama. Mimi nikahama kwa nyumba, bikwa alinisukumia nini mapepa ama nini? Uta? Ati yuasema ati kama ulimtumia mapepo basi uache, kwa sababu yeye mwenyewe aliama ile nyumbani. Anasema kwamba kila siku ni kama hana raha mpaka kama kwake. Sasa hana raha na hiyo wakati wanakosana mpaka aende kwa majirani atafute fea arudi kwao. Ilikuwa hajui hiyo kitu itatokea. Jonah wasema. Hello. Mimi sikukoza na bibi. Mimi nilitoka kwa shughuli yangu ya kila siku kutafuta riziki. Mimi nilikuja tu nikakuta tu mtu mlango uko wazi, kuna mtu zote, nikakimbia huku. Kumbe sijui alitorokea kwa jirani mmoja huko hivyo, acha harakati yenye walikuwa akisema atoroke ndio amtumie pesa na huko na aende. Sasa alitumia tu pesa kwa majirani bila mimi kujua. Akaenda tu hivyo, hata nguo zote zingine nikakuta tu kwa njia tu amekuja kwa matawi. nikarudisha nyumbani. Alafu alienda tu na nguo chake tu njuzi alikuwa mbali. Anyway, nataka kumaliza hii patanisho. Kwa hivyo Mama Stella, hiyo mambo imekwisha. Hiyo mambo imeisha. Huyo anatafute bibi au mambo ya Stella kurudi Bungoma hiyo hakuna. Hata rudi Bungoma. Hata rudi. Hata rudi Bungoma. Haya Jonah, umesikia? Nimesikia lakini aniondolee hizo maalama. Alama ni gani hizi unasema alama? Silali, toka nimehamia kwa jirani, nyumba ni mbaya kile kitu kimekuwa ukiingia kwa nyumba naona vitu vingine tu. Sasa huyu anasema halali, kwani halali anasikia nini kwa mwili wake ama yuko na shida gani? Roho yani inapanda tu kukaa kwa nyumba ni shida yani. Kukura shida. Sasa kanisa na kaombea hiyo vitu itoke kwa mwili wake. Siwa ni mawasiliano tu ya huyo na mtoto wake. Nimejaribu hata sijui nitafanya aje. Chukua maombi uombe baba, hiyo kitu itaisha. Hata uvae tu mpadiko tu simpia mimi yeye anyandike. Leo naongea hivi hata roho yangu itafunguka hivi. Haya, kwa hivyo tumalize hii habari. Bwana Jonah, umesikia habari? Nimesikia. Haya, Mama Stella. Yeah. Na kurudishia shukrani wewe kuzungumza na Radio Jambo. Kwa hivyo Stella, Bwana Jonah asau kabisa habari za Stella, sio? Asirua hiyo wanatafute maana kwenye Kenya aliongea Stella harozi rudi huko na sasa Stella yuko nyumbani na sasa yeye ametulia. Na Stella mwenyewe afike mahali aanze kunisumbua kupali kurudi. Nani huyo? Wewe nimepata uamuzi wako. Lakini jabada wa mzee wa Stella na akifika mahali asema anarudi. Akisema? Akitaka kurudi. Kwa hiyo ndio umeamua hivyo na mimi sijaambiwa na Stella na atarudi. Na akifika mahali asema hadi anarudi. Hello mama. Anyway, Mama Stella umesikia vile amesema huyu kijana? Hata mengine siyapati vizuri. Ondokeni hapa nyinyi. Nenda kule kando wewe. Anauliza huo ni uamuzi. Anasema kwamba wewe ni uamuzi wako umesema kwamba Stella atarudi. Yeye anauliza je Stella akimpigia simu akimwambia yeye ataka kurudi itakuwaje? Hiyo itakuwa ni issue nyingine kwa sababu sahihi hajaongea kitu kama hiyo. Na sidhani kama ataongea maana venye alipata huko. Wenye niliambia sidhani kama ataongea kitu kama hiyo. Kwa hivyo wewe udhani kama Stella atarudiana na huyo bwana? Sijui kwa roho ya mtu ni mara kila mtu mmoja kwa roho yake lakini hajaniambia kitu kama hiyo na sijamsikia akiongea kitu kama hiyo. Na mbona yeye azungumzie Jonah kwa nini huwezi zungumza na Stella wewe directly? Mbona sasa mimi niko mbali na huyo yuko mbali. Maana mimi niko yeye nyingine na huyo yuko kwao kabisa kwa kuzaliwa na mimi niko kwetu kwa kuzaliwa. Oh Stella yuko nyingine. Aliacha simu yake kwa baki zenye nilichukua hizo mkushirikisha nyumbani. Aliacha nini? Simu aliacha huku. Hana simu huko. Aliacha simu. Anasema aliacha simu kule nyumbani. Yake ama ya huyo? Ya Stella aliacha huko Bungoma huko. Sasa Stella alikuwa aliacha vitu vingi hata nguo zake zenyewe zote aliziacha huko. Kuna yani alivatungo kidogo kabisa zake. Kuna vitu zake zote aliziacha huko. Si simu peke yake. Maana wakati anatoka huko hakutoka na simu, alitoka yeye mwenyewe na hizo nguo zake. Na kwa hivyo kuna uwezekano labda hao waweza rudiana sio kama aliacha vitu vyake vingine. Sasa anasema huyo alizichukua kazirudisha nyumbani maana wakati anatoka alitoka kazika kwa jirani yake alafu huyo baadaye akachukua akamtoa kitu na huyo mama akachukua hizo nguo akazirudisha nyumbani wakati mwenyewe alikuwa amejipanga na toa hizo nguo yeye akazichukua kazirudisha tena kwa nyumba. Manake kama alichukua nguo zingine akaenda huoni kama kuna uwezekano waweza rudiana hawa? Hata kama anaweza rudiana lakini yeye hakuziacha hapo huyo ndiye alizibeba akazirudisha kwa nyumba. Okay. Haya ni sawa Mama Stella mimi nimefurahi. Bwana Jonah acha tumalizie. Kwa hivyo wewe lazima utafute Stella labda uongee naye, sio? Sawa Jonah. Ni sawa lakini kaje ndio kuipata ndio shida. Anyway hiyo sasa ndakuachia. Mimi Mama Stella asante sana kwa kuzungumza nasi. Wacha tuone kama wao wawili wataweza kutatua matatizo yao. Ni sawa? Sawa. Haya, asanteni sana.